Naitwa Paul Olang, Network Chairman wa L Naivasha, na mkutano ya siku ya leo ilikuwa ya stakeholders wa L Naivasha, yani wavuvi wa L Naivasha. Hii mkutano ya leo ilikuwa ya kuongea kuhusu mambo ya licenses ambaye ingefai katwa last week na iliareswa na maofisa wetu wa sub-county fisher officer mpaka siku atujui ni siku gani. Kwa hivyo wavuvi walikuwa na wasiwasi, na kawaida tunatua license yetu ina expire tarehe 31st mwezi wa December. Na kama ni misuri nafaa tupate license January mwaka mpya. Na kulingana hii bila hii license yetu imechelewa, wavuvi wako na wasiwasi ya kwamba wanasikia kuna watu wanataka kunyang'anywa license na wengine wanapewa wapya. Kwa hivyo sisi kama wavuvi tunaomba kama viongozi wa village, tunaomba tukiwa na wavuvi wetu ya kwamba kama license yetu ina expire 31st mwezi wa December, inafaa tupewe license January mwaka mpya. Ndio watu wakuwe na ukweli ya kwamba sisi tumerenew, na hatutaki kuomba license kila mwaka, tunaomba kufanya kuomba. Sisi tuna renew license yetu kwa sababu tuko naye ya kufanya kazi. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county pamoja na national, lakini sana sana ya county kwa sababu sisi tuko under Nakuru County. Tunaomba CEO wetu, minister na bwana na director na sub county officer kwa na mpango mzuri ya kupatia huyu Naivasha licenses bila kuchelewa bila imechelewa siku ya leo. Kwa hivyo hii inaleta wasiwasi kwa watu wetu, inafanya watu wanapea kilele kwa sababu hawajui pale wanaelekea. Kwa hivyo tunaomba serikali ya county waangalie bila watapakwa na mpango ya kukata license mapema inawezekana.